nataka unilimie, unitifulie hizi ndago zote zinazojiona. Yaani uzitifue, uzikungute, ukiziweka hivi zinakauka zenyewe. Uzitifue hivi mpaka majani yawe juu, kwa sababu kuna wengine wakilima wanarundika chini anakuwa hayakauki. Lakini wewe ukinilimia mimi najua wewe unavyolima. Unanitifulia vizuri, unanilimia mpaka kule kwenye ule mti. Mpaka kwenye mti kule kote kwangu. Upite hivi uje kutokea huku. Kutoka huku nyuma. Hapa pote hapa utifue hayo hapa. Na huku kote usafishe. Pawe pasafi kabisa. Ya leo sababu mimi sinaga shombovu mama. Nakujua, na kuamini. Haya niambie babangu utanifanyia shilingi ngapi? Wewe nikadirie. Basi nitakupa shilingi 10,000. 10,000? Hiyo mbona nyingi sana? Hiyo inatosha. Inatosha? Inatosha sana. Basi nashukuru sana mwanangu. Na usijaliwe mama yangu. Yaani asante sana. Mimi ndo maana wewe nakukubali. Basi haina shida babangu. Yaani ukimaliza tu uje kuchukua hela. Haya sawa. Haya mimi niko kule kibarazani. Barazani? Bado nipo kwanza. Haya sawa. Haya. Pole sana dadangu changamoto zilizotokea. Asante ndugu yangu. Vipi maendeleo yako? Nashukuru Mungu. Ni tofauti na mara kwanza nilikuwa nasikia maumivu sana. Sasa hivi kidogo afadhali. Na vipi daktari anasemaje kuhusu changamoto yako? Kuna changamoto kubwa, ilikuwa ni mshtuko tu. Na shemeji yangu umetoka nimeona kimya sana. Toka nipata ile tukio, shemeji yako sijamuona muda mrefu. Alafu kuna kitu nataka nikuulize dadangu. Vipi msimamo wako mpaka hivi sasa? Umefikia wapi? Ndugu wangu, msimamo wangu leo sasa hivi nataka niondoke kwa Toliso nikajitegemee mimi na maisha yangu. Nimeshachoka kukaa hapa. Yaani sihitaji kukaa kwenye hii nyumba. Nataka nikaanzishe maisha yangu mimi mwenyewe. Dada, hivi umefikiria au tu ni mwa kuvuga dadangu? Ndo sumu. Hivi dada, kwa shemeji Toliso umekusanya nakula dadangu. Shemeji yangu anajitahidi kukunulia nguo nzuri. Usafiri wa kutembelea anakupa. Uende kaanzishe maisha yako mapya. Dadangu wewe unajiweza? Na unafikiria nini baba unasema uende kaanzishe maisha yako mapya? Changamoto ni dadangu. Kuna watu nafasi wanazililia dadangu. Wewe unaposema utoe mguu, kuna mwenzako anaweka pale mguu. Wewe sasa dadangu mimi kama kuna mtu anakushika masikio, uachane na shemeji Toliso. Huyo anakupoteza. Na kama kuna mtu mwingine labda unatarajia kuna kuishi naye nje ya shemeji Toliso, je, huyo mtu ana uwezo kumzidi shemeji Toliso au unataka uende tu kutoka huko uenda ukapate shida uje kutugia sisi familia matatizo? Sawa, umesema unataka kutoka. Wewe kama wewe umejipanganya. Kinachokuchanganya wewe ni hizi mali za Toliso. Eti magari, maduka, eti nyumba nzuri. Kutoka huko kwenda South yani kama naenda Dar es Salaam. Kuna watu nafasi wanazililia dadangu. Ninavyoangalia tu hivi na kuhisi. Dada kuna mtu kashanga kushika masikio. Yaani kuna mtu anakudanganya. Na huyo mtu kama yupo anakudanganya, anahitaji kukutoa kwenye himaya hii. Huyo mtu hakikisha unayoenda kumfuata au huyo mtu ambaye anayekushawishi hivi vitu hawe na mali zaidi ya shemeji Toliso. Pasipo na hivyo ndugu atakutenga. Utapokuwa na jambo hilo lina kwako. Yaani hilo lina kwako. Nadhani ni familia yetu, yani narudia tena singeni kwako. Kitu kidogo tu hapo. Ihitajike shilingi 50,000 laki moja. Nani anatoa kama sio wewe? Sasa leo hii unataka kutoka hapa uende unapopajua wewe mwenyewe. Dadangu, nafasi unaichezea. Kuna wenzio nje wanaitaka nafasi. Ukitoa mguu watu wameweka mguu. Unaposema tena reverse, ushaikuona meli imerudi reverse au tena imerudi reverse. Basi unaposema wewe reverse zako tayari washa nini?
kama golikipa kashadaka, yani kama golikipa kashaka golini kashaenea. Nakwambia mimi niko tayari kuondoka kwa Toliso. Niko radhi kuishi maisha yote ya kimaskini ili mradi nitoke kwa Toliso. Na nitaweza kujitegemea mwenyewe. Sio lazima Toliso. Hapana dadangu, usijani sasa kunongopea. Yaani sio kunongopea, yani kwa mali ambazo ziko kwa dadangu kipesi nataka kuziacha hivi Cheki mjumba ambaye nisivyokuwa hapa dadangu. Ndio hapa kwanza mtu mwenyewe akiingia tu kama mtu yote akiingia tu kama mazingira ya heshima kwa familia sisi. Ni muda mrefu sasa sijawasiliana na watoto wangu. Wote wawili hawapatikani hewani. Sijui wamepatwa na nini. Maana si kawaida yao kukaa kimya hivi. Itabidi leo nikirudi nyumbani nikawatafute. Kama hawapatikani tena, basi sina jinsi. Itabidi niende mjini nikawaone watoto wangu. Lakini je, huko mjini sitopotea kweli? Hapana. Nakumbuka kuna siku Toliso aliwahi kunielekeza. Ngoja nimpelekee Rama hela yake niende nyumbani kwanza. Niambie ndugu yangu. Dafu Malonga vipi? Kitambo tujaonana. Mimi shie tu ndugu yangu. Nipo. Ndio. Kijikiki. Hapa. Au sio? Basi pamoja sana mwanangu. Vipi wapi? Mbona hivyo? Mimi naelekea kwa Matoliso hapo mara moja na agenda naye. Kwa Matoliso hapo? Sabona Matoliso hayupo. Amesafiri? Lini amesafiri? Mama Toliso huyu kaondoka leo, nimetoka kumsindikiza. Kabeba begi lake, kaenda kupanda basi ABC, anaenda kwa mwanae mjini. Sasa nashangaa wewe unaniambia unaenda kwa Mama Toliso. Una uhakika? Mimi ninachokwambia kiniamini Malonga. Na hivi tunavyoongea hapa, Mama Toliso yuko safarini, anaelekea kwa mwanae. Acha kuniongopea rafiki yangu. Mimi sikuongopei Malonga. Mimi tangia lini Malonga mimi nikakuongopea? Bwana wewe muongo sana rafiki yangu. Ushaanza masiala yako. Mimi siongeagi masiala Malonga. Una hakika unachokiongea? Na uhakika nacho kabisa Malonga. Na hivi tunavyoongea hivi, Mama Toliso yuko ndani ya basi, anaelekea mjini kwa mwanae. Haya cha uongo. Huko mjini sitopotea kweli? Hapana. Kinywa jumba la maneno uambiliwa kuna uongo mara kumujione. Na hivi tunavyoongea hivi, Mama Toliso yuko ndani ya basi, anaelekea mjini kwa mwanae. Haya cha uongo. Kinywa jumba la maneno uone. Naomba kuuliza. Bila samani mama. Namuulizia mwanangu Toliso. Pia anakaa hii. Mama ushamchanganya. Video abiria mtoto wao.
Baba mimi jua sababisha bajaji unasema unaenda bila kwa abiria jua baba kuelekezana sasa hivi. Samahani baba, samahani. Sawa, Toliso yupi huyo? Toliso mmoja hivi mnene, kuna mdogo wake anaitwa Bravo. Yeye ni mnene, anapenda kunyonywa panki. Basi mama. Namjua. Toliso ana kamifanya fulani hivi. Yule mtamu sana yule baba. Hebu mtaje. Ni mwanangu. Wewe mwanangu yule? Sasa umefika hapo unaona ukuta huo. Tumaliza ukuta upapa. Mweka nakaa umeanza hii phase ya nani ya kiwanda hii. Chuma ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kwa kabla unafuata abiria, weka. Ule bibi bosi wangu yule. Mama yake. Karibu sana mama. Yule ana baya bwana. Mama pale umezaa mtu. Pale umezaa. Vile natambua ukiwa mbali na kumisi mami, natamani kupe penzi kiwa karibu na mimi tu. Vile natamani ipone na nafsi ipone. Long time I love you my baby girl, I think you know. Natamani usende mbali nikupe penzi la dhati mami. Unajua wanahozi mengi eti kwangu wrong sana umefuata nini. Unajua vile wanajaji sana penzi letu nakupa nini. Uwalie fitina jirani mazungu kwa tumbolea. Tena wakiponda waponde tu ila mina wetu naendelea. Baby I love you mommy. Baby I love you. Penzi letu limekuwa historia, wakasimulia kila wakisona. Hadi wasotujua nao wanaandika jinsi zetu sisi, hata watu zungumzie wawe master. Si unajua vile nakupenda, popote unapotaka kwenda tuongozane kama kumbi. James, nimekuita hapa, kuna maneno nataka niongee na wewe. Hivi unafahamu chochote kuhusu Toliso? Usiogope. Mimi ndo mama yake Toliso. Na nimekuita hapa pembeni sio mjinga. Najua huko hawatofahamu chochote. Kama kuna ukweli wowote unaojua kuhusu Toliso, naomba uniambie. Ni kweli mama. Yeye ana wasiwasi kidogo kuzungumza. Wewe zungumza. Ukweli ni hivi, Naomi na Toliso wana maelewano mazuri. Kuna kipindi Toliso alikuja na mgeni, akatutambulisha kwamba ni mdogo wake. Lakini cha kushangaza zaidi, huyo mdogo wake akawa na mahusiano ya kimapenzi na Naomi. Aibu kubwa. Bravo huyu niliyomwambia nenda ukaishi vizuri na kaka yako mjini, leo anatembea na mke wa kaka yake. Mimi mwenyewe nilipowaona nishindwa kuamini kama kweli wanatoka tumbo moja. La, umeingiwa na nini? Unanitia aibu. Na mahusiano yalianza baada ya Toliso kuelekea South Africa. Na Toliso alivyorudi kutoka South Africa,
haukaa sana hapa nyumbani akaondoka, na mpaka sasa hajaonekana kabisa, na sijui yuko wapi, na hata ukimpigia simu hapatikani kabisa. Love. Naam. Nilikuiteni wote wawili na Naomi. Mbona Naomi simuoni? Naomi atakuwa chumbani kwake, maana hali yake bado haijakaa sawa. Sababu huenda anajisikia vibaya ndio maana akashindwa kutoka kukaa. Unajua umechoka. Umetoka kazini hata kuja kupumzika. Lakini nina swali nataka nikuulize. Niulize. Mwanangu Tuliso yuko wapi? Manake ni muda mrefu sasa toka nifike hapa nyumbani. Naona mnaingia tu, mnatoka. Mnaingia, mnatoka. Simuoni Tuliso, na kila nikikuuliza majibu yenu hayaniridhishi kwenye moyo wangu. Nahisi kabisa kuna kitu mnanificha kati ya wewe na Naomi. Hapana mama. Hata mimi nashindwa kuelewa. Toka tatizo lao yeye na mke wake. Sijui wapi alipoelekea. Na mpaka leo nyumbani anashindwa kurudi. Sasa mama, mimi nitajuaje? Sasa nashindwa kujua wapi pa kumpata na wapi alipo. Bravo. Unajua mimi ni mtu mzima. Najua kila kitu mnachokifanya kati ya wewe na Naomi. Hivi Bravo, unakumbuka siku kakako alikuja kukuchukua kule kijijini nikawa nawasindikiza mnaondoka mjini? Mwanangu Bravo, nenda salama mwanangu. Sawa mama. Naombea dua wanangu. Sawa. Ila naomba ukaishi vizuri na ndugu yako. Sawa mama. Ila kikubwa naomba utuombee mama. Natamani na wewe siku moja uje kama alivyokuja kakako kuniletea mizawadi. Unaona sasa hivi nilivyopendeza. Yaani na wewe uje hivyo hivyo. Mwanangu, asante sana. Mungu akubariki. Nenda ukaishi vizuri na mdogo wako. Natumaini ipo siku na yeye atakuja kama ulivyokuja wewe. Nendeni salama wanangu. Hilo mama haina shida. Ila nitakukumbuka sana. Na mimi nitakukumbuka. Mziwanda wangu. Tuombeane. Haya inshallah. Nendeni salama. Asante. Nendeni salama mama. Ndio mama nakumbuka. Sio kweli. Kwa sababu kama ungekumbuka usingefanya hayo unayoyafanya. Uchafu huu unaofanya sasa hivi wala usingeufanya. Bravo mwanangu. Unanitia aibu. Nitaweka wapi sura yangu nikienda kijijini? Nitasema nini kwa wanawake wenzangu? Hivi hicho ndo nilichokuagiza kule kijijini wakati umetoka? Hapana. Hivi wewe Naomi unanihitaji? Naomi ni shemeji yangu mama. Nani? Shemeji yangu. Shemeji yako kwa nani? Siku kaka Tuliso. Mbona muonekano wenu hauonekani kama wewe na Naomi ni mtu na shemeji yake? Ushemeji wa vipi vile? Niambie. Mbona mama unafika mbali? Sio nafika mbali, mimi na akili. Mimi akili zangu zimetimia. Huo ndo ushemeji kweli? Sioni mimi. Nakuuliza wewe, mimi kipofu sioni? Au sina akili? Ninachokuomba, unayo mawili. Mtoke hapa wewe na Naomi wako. Mkamtafute mwanangu Tuliso mpaka mumpate mje naye hapa. Hapo ndo nitawaelewa. La sivyo, hapa nyumbani sitaki kuwaona. Maagizo yangu ndo hayo hayo. Ukirudi hapa nyumbani, urudi na Tuliso. Kama Tuliso hajapatikana, sitaki kuwaona wewe na Naomi hapa nyumbani kwa mwanangu. Sirudii maneno mara 10. Nimeshakwambia na hisi wewe ni mtu mzima ushaelewa.
James. Naam. Lile geti la mbele lile. Nikikuona umelifungua, basi umemfungulia Toliso. Naomi na Bravo leo jioni au kesho asubuhi wataondoka hapa nyumbani, sitaki kuwaona. Sijui umenielewa? Nimekuelewa mama. Umenielewa? Nimekuelewa. Sitaki umfungulie Naomi na Bravo hapa ndani. La sivyo na wewe utafatana nao, kibarua kitaota nyasi. Umenielewa? Nimekuelewa. Kuondoka kwa brother Toliso ishakuwa majanga tena. Ni mara 10 Zawadi aliamua kuacha kazi. Sikini kaondoka na mimi hapa. Mambo yasharibika hapo. Toliso kawaka. Mwanake ntabonekana. Amuvuruze n'abandi afaza kumfokera najenga no ndabigenza ntejewe. Shazuya kula ugali na kwa nyumba kali. Kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani tena shemeji yangu? Unajua nini? Wewe unajua ni handsome boy sana kuliko Toliso. Shemeji umeanza. Hamna kweli, lazima nikupe sifa zako. Unajua kana nini? Shemeji, hiki unachokizungumza ni akili yako? Kimetoka moyoni? Au leo umepitia sehemu kidogo? Amna. Ni akili zangu tu, ila si unajua ukiishi ndani ya nyumba vikombe vishikugongana, lakini naona tu niwe na wewe. Shemeji, hilo swala kwangu mimi naona ni gumu. Kwanza itakuwa nimemkosea pakubwa sana kakaangu. Na pia naamini hata mamangu ataposikia kijijini, sijui kama atakuwa na radhi na mimi kwa hili. Naomba unisamehe. Siko tayari. Sikiliza shemeji. Swala hili atakayejua ni mimi na wewe. Kakako hasikujua chochote. Na istosha naondoka asubuhi na narudi jioni. Endapo utasikia limekuja ni wewe, lakini Mungu mkubali. Hapana, naogopa. Sikiza shemeji, nikwambie. Nitakutunzia siri. Sitaweza kugombanisha wewe na kaka. Naomba unielewe. Kuna maumivu na makali sana napitia moyoni mwangu. Nahisi nikiwa na wewe utafarijika. Shemeji, niache bwana. Mimi naona umetumwa wewe. Au kaka akakwambia uje kunipima la? Naona kashindwa jinsi ya kunifukuza, anatafuta kutafuta sababu ili wewe uje tu unishawishi ili apate pa kunifukuzia. Au kuna kitu gani kinachohitajika katika nyumba hii? Bwana una mageni shemeji. Shemeji, kakako hawezi kukufukuza. Ila ni hisia zangu mimi juu yako. Labda ningependa kukuuliza shemeji yangu. Kitu gani unachokikosa kwa kakangu? Nyumba nzuri, kila kitu unapata, biashara umefunguliwa, bado tena leo unataka kutuchanganya mimi na kakangu? Uone fezea hii. Okay shemeji, nimekuelewa. Ila ombi langu ni moja tu, ukubali kuwa na mimi au nimwambie kakako unanitongoza. Sikia shemeji yangu, nisingependa tufikie hatua mbaya.
Mimi naona bora kukuche nikusanye kila kitu changu nirudi kijijini kwa mamangu, kuliko kuendelea kukaa hapa kujidanganya eti tuna date kisiri, tukiamini kwamba haitojulikana. Siku zote dunia haina siri, ipo siku tu itafahamika, alafu nitashindwa kuificha sura yangu kwa kakangu na mamangu. Bora nirudi kijijini nikaendelee kazi zangu za vibuja na kulima miogo kwa watu, maisha yatakuwa ni amani. Bravo. Hebu tulia nisikilize mimi. Hauwezi kwenda kuishi kijijini saa hizi. Kakako hana uwezo wa kunipa mimi ujauzito. Na hata dokta amethibitisha. Acha masiala shemeji. Ina maana kakangu huyu Tolisa ana uwezo wa kukupa wewe mimi. Ndio. Mimi najua kakangu ni mzima mpaka kafikia kuoa na kuwa na wewe. Kakangu changamoto hiyo sijawahi kusikia na hajawahi kunambia wala kumwambia bi mkubwa. Wewe ndio mtu wa kwanza katika masikio yangu kuniambia eti kakangu eti ana matatizo ya kutokumpa mwanamke mjamzito. Bravo. Ninayokuambia sijayatunga wala sikuongopei eti niwe na wewe, na hicho ndio changamoto yangu ndani mimi na yeye. Hivi fikiria Bravo, ni muda gani mimi nimekaa na kakako ndani? Ulishakuona mtoto hata anavunja kikombe? Siano kwa mwelewe Juliana Joni kwa mwelewe Joni mzima kwa mwelewe. Naomi, najua umeniponza. Tena umeniponza. Lakini sina budi kwa sababu nimetokea kukupenda sana. Japo hili ni kosa kubwa ndani ya familia yangu. Mamangu, kakangu, wote nimewafanyia makosa makubwa, lakini sina budi kwa sababu nakupenda. Ni wala unali wetu, ila tambua Naomi, nakupenda sana. Nakupenda wewe na nakupenda na mwanangu. Acha niende tu nikaanze maisha mapya mbele ya safari. I wanna feel you, I wanna need you. You're my everything, my yeah. Natamani nisemewe ni wangu dunia izue, newe na we popote niendapo, nikupe mabilioni ya mapenzi, nisemewe ni wangu, niapie kwa Mungu.